Lakini kwa leo niliona nije na Biblia hapa. Tunakumbushwa katika Yeremia 33 mstari wa 3, na naomba ni usome kabisa ili nisije nikaukosea. Unazungumza hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Halo ndugu zangu wanatamasha, kwanza napenda nimshukuru Mungu kwa siku ya leo ambaye ametuwezesha wote tuweze kuhudhuria tamasha hili. Mimi nimekuwa nikilifuatilia tamasha hili zuri sana linalofanyika hapo Tanganyika Packers. Kwanza Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pili, napenda niwashukuru sana waandaaji wa tamasha hili, Bwana Majei, jina lingine Majizo, pamoja na wengine wote. Lakini nawashukuru sana wachungaji, nawashukuru sana Wakristo wote na waumini mbalimbali ambao mmepanga muda wenu mkasafiri kutoka mahali ambako mmetoka kwa ajili ya kuja kumtukuza na kumshukuru Bwana. Mimi nimefurahi sana na najisikia raha, hasa unapoongoza nchi ya watu wanaomtambua Mungu. Mungu ndiyo kila kitu. Na mimi nilifikiri nishiriki na ninyi katika muda huu mfupi wa kuwapongeza sana watu wote mliojitokeza kwa wingi katika tamasha hili la kumshukuru Mungu. Na tunaambiwa katika maandiko tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Lakini kwa leo niliona nije na Biblia hapa. Tunakumbushwa katika Yeremia 33 mstari wa 3, na naomba ni usome kabisa ili nisije nikaukosea. Unazungumza hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wa Tanzania tumemuita Mungu. Tumemuita Mungu katika mambo magumu ambayo tuliamini hatuwezi tukayashinda kwa nguvu zetu wenyewe. Tulimuita Mungu katika kipindi cha corona. Ni kipindi kilichokuwa kigumu sana, lakini Mungu wetu mwema aliitikia na akajibu majibu haraka sana. Hata leo tunavyosherehekea hapo, tunasherehekea kwa kumshukuru Mungu na tumekusanyika wote. Hakuna mtu ambaye anamuogopa mwenzake kwa sababu ya corona. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mungu huyo huyo tumemuita katika mambo mbalimbali ya maendeleo ya nchi yetu. Tumeweza kuingia kwenye uchumi wakati mapema sana, kabla ya wakati. Kilikuwa ni kipindi kigumu katika uchumi, lakini Mungu ametuitikia. Mungu ametuitikia pia katika kujenga umoja wetu. Ninajua hapo mmekusanyika watu wa dini mbalimbali, watu wa makabila mbalimbali, watu wa vyama mbalimbali, lakini mmeweza kukusanyika kwa jambo moja tu la kumshukuru na kumtukuza Mungu. Hiki ni kitendo kwangu mimi nakiona ni cha ajabu na cha upendo mkubwa kwa Watanzania. Kwa hiyo ninawashukuru sana Watanzania, nawashukuru sana ndugu zangu viongozi, nawashukuru sana ninyi wote mliokusanyika hapa kwa ajili ya jambo hili kubwa la kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyotufanyia. Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kuona kwaya mbalimbali zimependeza kweli. Nilitamani na mimi niwe hapo. Nilitamani sana. Baadaye nikawa namuulizia ndugu Polepole, uko wapi? Angalau ukafike hapo uniwakilishe. Usiende ukazungumze ya chama, kazungumze ya Mungu. Kwa sababu Mungu ni wa vyama vyote. Kwa hiyo ninawashukuru sana, lakini nawashukuru sana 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 waandaaji. Hii ni kwa njia ya pekee kwamba Tanzania tunakusanyika pamoja
kwaya mbalimbali, waimbaji mbalimbali kwa ajili ya kumtukuza Mungu wetu. Na Mungu wetu siku zote anatupenda na ataendelea kutupenda. Nilitamani nizungumze haya na tuendelee sasa kushikamana kwa umoja wetu. Tunaingia katika kipindi kingine cha uchaguzi. Tukausimamie vizuri, tukamtangulize Mungu, uchaguzi wetu uwe wa amani. Watu tupendane, watu tushikamane kwa ajili ya kujenga taifa letu kuu la Tanzania. Mimi ninaamini katika siku zote tukiendelea kumtanguliza Mungu, tutashinda sana. Tutashinda na taifa letu litaendelea kuwa taifa lenye maendeleo. Waimbaji, kwa kweli nimefurahi sana kwa nyimbo mbalimbali na kwaya mbalimbali ambazo zimekuwa zikiimbwa hapo. Mungu akawabariki, akawabariki, akawabariki sana. Nawashukuru sana. Ninawashukuru sana. Sina la kusema lingine. Ninawatakia kazi njema. Tuchape kazi pia, ili taifa letu likaendelee kujengeka kiuchumi. Wanakwaya, asanteni sana. Waimbaji wote, asanteni sana. Wachungaji, asanteni sana. Watayarishaji, asanteni sana. Wana Dar es Salaam, asanteni sana. Na Watanzania wote, asanteni sana, na Mungu akawabariki sana katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.